Ni kipindi ambacho kinabadilisha maisha ya watu. Ulemavu sio mwisho. Natumia Facebook. Yeah, hadi WhatsApp nipo. Kwa hiyo ni fundi full. So fundi. Unajua wewe ni mzuri. Yeah, kawaida tu. Ah, hii peke yake haitoshi. Eh bwana, hapo ndo panda kama mimi sasa. Hakuna mtu mbaya. Unaweza ukamdrapia kidogo. Coming out. Naolewa tena nimeolewa na wale waume wanne. Mashallah.